Swala la wasanii wa kiume kuja na mitindo mpya mpya au wasanii wa kike kuja na mitindo mpya kuwafurahisha mashabiki wao ni jambo la kawaida kabisa. Lakini hili la hivi karibuni la msanii Diamond Platnumz kuvaa vituko mguuni limewaacha mashabiki wengi kinywa wazi, kwani vituko huvaliwa na wanawake na sio wanaume. Je, wengi wa mashabiki wanajiuliza kuwa Diamond anajaribu kumkopi Chris Brown mwenye vituko vingi pia, ambaye pia alionekana akiwa amevaa vikuku mguuni, au tu ndio alivaa vikuku ili kuweza kuzungumziwa? Kama shabiki wa Zip TV, unalizungumziaje swala hili la Diamond Platnumz kuvaa vikuku mguuni au tu ndio kiki za msimu? Hii ni What a Day na Zip.